makosa makosa kijana aliyojua kuira wawo igai yani uniagamizie mwalimu wangu tahera uramuhutio moyo atia wawe chuga sana right lile shule tulikuwa tunafaa tufugue already parbasi nilikuwa nimeandika design yake woi lakini pole sana munze na kuambia na akaweja kupata kuiaga dunia mambo namna gani kilichoja kufuatia pale basi kube ni maoborezi kijana ndiye huyu maskini pale basi kube ni respect za mwisho mwisho kwa mwalimu wake kube tena mastari aliweja kukamu na already amewaua pale akina Ron Vanilli kwa kuwakata vichwa pale pamoja na yule mogoko imagine lakini kube UNB waliweja kuonelea hapana huyu kamze isipokuwa ni yeye already pale kweli kifo akigaliweja kukuja pale ama akigaliweja kutendeka cha mwalimu wake Rieta na kamze ati hapa hivi ni ma respect huoni uzinga eh Master Lee pole sana. I have caused you much grief and suffering. Many of your friends died because of me. But now you witness me execute all the killers. Right, vijana walikatwa vichwa. Wale makavaili wawili already pale Ron Vanilli na Mogok. Wakawa pale basi kube staili zao ni maiti. Right. Alright. Lakini kube sasa. UNB au naye hataki kutabua. Anataka kuelewa vizuri pale huyu kamze yuna vita ngapi yoyo yakapigana. Riet. Master tu alikuwaga mgojwa. UNB au pale basi yuko form. Tabotike we. Boru kama yoro hau. Nini? Hena bara goigeire. Kuna vita nimekuwekea kamze. Wacha kwanza sasa niweje kufanya respect kwa mwalimu wangu. Kisha jamaa pale ni kuja kuomba msamaha sababu alikuwa amemwaahidi mwalimu wake pale basi hakuna siku na wakati hata mmoja atakuja kupigana. Igawa ni kwamba mambo basi pale basi yamekuwa ni mengine. Na cha uhakika lazima kijana aweje kupata kuvuja sheria mara moja. Alright. Wenawe na kuambia kesho tupatane upande wa pili kule kichakani Jakadu mahali ya kukuhurira ndo mate kuona makosa. Kumbe nini? Mastari alikata kauli pale basi kweli ni mpenda challenge. Aziwe na habari leo na kuambia kube si challenge. Already kijana mwenyewe mwanzi pale amejam na amekasirika vile hivyo. Iko nini? Niona ndo kile tena na gumu. Dete gahu na niweje tena ile. Mshenzi leo basi pale kumbe hauna bahati. Ni wewe. This will be your last fight, I promise you. Rieta. Kumbe sasa hivi waona kijana mwenyewe pale vinda kufanyia maneno ushangae. Lakini wololo maskini pale kumbe ni aje? Mwanake. Tatiga. Kweli muri huyu kuja pale na ujiga wote. Goka na ulimu wote ulia. Ndoli tena guo. Kagua. Kijana, manzi yako na mioto. Mwacha. Ulia. Njoi kuholi yai. Eh? Najua kujua kuzima. Wacha. He. Neguo. Mwanake yokazi na hole. Tuliza kwanza at least pale basi ndio ujielewe. Iko nini? Na nini? Kwa wana ulimu wote wa mwili. Kwanza napigana kama za mohanga. Leo hakuna kakugo yani cha kukapaga. Leo ni kupigana na ujiga wote. Checking. Ineke kai. Tia huo gure yunata wina kaguku. Nila kuhura luwe yunata inyanya. Kamze, makosa. Chunga zaidi. UNB au, oride kumbe kijana ameamua. Kama baya baya. Umshenzi manze pale basi kuli amekuwa nisumbua kwa muda mrefu. Ishara tosha kumanisha nikomba kumbe raundi manze pale kumbe chizi mtaani ana bahati. Ni babe, ndio na mwenye kawe inaguo. Una yani, una nini, una lingine. Katambe. La la la. Chunga. Kijana anatumia pale basi staili za mwalimu wake nani? Yes, Samohang. Ameja kutafuta wiki pointi zake kajagil. Do kire. Amka. Sitaki kukupigia chini. Tendo dogo korobo beiguru. Yani, wao takuraka na wawe mahiga. Ni atia. Umenizoea. Ngole yuna tawe na igu kule. Ngoja. Kamze. UNB au chuga ufa la manga manze pale atakutoa rambio neguo wazi kijana unafikiria wewe mwenyewe ni mnoma kube huyu naye nakwambia ni kauka mayani maku ukana haga korofa iguru kuja na hapa pahali na nilikuambia yes okay all right Riet. Lipare ni mbaya lakini chunga nilikuambia ni ujiga wote. Eh? Wana wote. Wa. Ate wa. Kwenda. Pokea. Wazimu. Na hapa ndio nilikuanga nimekuambia. Already nimekuwekea mambo. Wewe. Uko na wana. Wenye unakuja jo. Manze hiyo si poa. Oh. Ndugu anajika. Alimshika. Kisha na wana. Ah.
kichwa. Wa kamzeka takriban katobolewe jicho. Malai bagai. Dilalelia hii. Tikiguthite. Magai kari durume tuwarua nayo. Kwani? Ujamani kondoni ni? Yang. Alright. Kube UNB wakaweja kuona bus. Hapo hiyo ndio wiki point. Nakuambia. Hilo jicho nakuambia nitakugonga. Nitakuwekelea. Nitafurafura mbaya. Katambe. Oho. Unaona. Yes. Kwa muda. Kitu ilikuwa imetoka nudu. Pigana na ujiga wote. Teremshwa kule downstairs. Fara manga manze pale, kumbe una bahati. Nilikuambia kumbe sasa cheza na kijana manze, kumbe sasa hivi unakuambia ni damu chipukizi. Eh? Hey. Maga ili la velia. Delona na limbu eta duli. Balune inatula. Nenako. Ngoja. Ehe. Chizi mtaani haoni vizuri. Hii ni nafasi yake UNB sasa, kumbe. Aweje kufanya pale basi chenye atakavyo. Wewe fara manga. Nuko dabura. Newewe, lo. Magai. None, liu dragu. Nitakungoa hiyo igine. Kuja. Walala. Katambe. Ate huo. Waiyaya. Mastery. Si waga unasema ati wewe mwenyewe ni mwalimu. Ngoja. Utafanana kama na huyu. Walikuwa wanaguarana na chui. Wewe kira wa maskin parbasi kibao. Joera. Nuka. Unasema wa kitu gani? Walala. Iza bwana. Ate what? Wawe. Utakuwa ukiniona unaniita Master Chan. Yeah? Tunaelewana? Manze kaja maka metuwaru wa biu. Kamu shenzi ya kawejo ya kuwira waki ya ngai. More you nae. Yes. Bado niko fiti. Niko fomu. Yes, umaitikia? Ama bado? Wazimu. Dan Chan! Ate! Kung Fu K! The Kung Fu King. Sio mwingine eh. Kiniona manze pale unaniita mfalme. Wawa. Yeman. Mini mnonziru. Yes I am. Mara that. Wazi. Safi kabisa, na mimi nilijua kuonyesha ni prodigo sana ukilipenda. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu daddy.